ambayo ungependa iweze kubadilishwa? Kuna mambo mengi ambayo tungependa kufanya kama serikali ya ugatuzi, lakini shida ni kwamba hakuna mna fedha za kutosha. Unaona kule wajumbe saizi wanalumbana. Senate inasema county spare 415 billion ambayo ni minimum, yes, 15% of shareable revenue. National Assembly wanakata, hawataki fedha sikuje mashinani. Kwa hivyo kuna wale watu ambao bado hawaamini katika hii mambo ya devolution. Bado kuna hiyo challenge, biggest ni fedha. Hata 15% atupati kwa wakati ambao unafaa. Nitakana kila mwezi tunapata ile that monthly disbursement kutoka kwa treasury. Lakini unapata kwa sasa ile fedha ambazo tumepata ni kufikia mwezi wa Februari mwaka huu. Mwezi wa 3, 4, saizi wa 5 umefika katikati, hatujapata hizo fedha. So unapata umepeana kazi, labda mwana kandarasi amemaliza kazi lakini halipwi. Itafika mwezi wa 6 unapata wanatuletea fedha zote za karibu miezi 4, alafu unapewa wiki moja kufanya nini? Kuzitumia. Haiwezekani. Alafu fedha zote tena zinarudi, nasikia jamaa wanasema kwamba county zimeshindwa kwa absorb funds. Ile mchezo ambayo iko tu kuleta blame game kwamba we are incapable. And yet kuna mambo mingi tunataka kufanya lakini fedha.